Ebu wana hii drama. Bahati ndio alishika Willy Paul. Mtoto ya Willy Paul mkubwa, mtoto ya Bahati mkubwa ni mtoto ya Willy Paul. Willy Paul ndio amezaa na bibi ya Bahati. Sasa mnagombania nini? Game gani inaendelea hapa? Asante sana. Jinsi ambao mnajua kwa majina ni kama wa Kisumu. Jana tukiona kenye ilikuwa imeendelea Kenya yetu ilikuwa kama vituko. Kama Willy Paul alikuwa anaweza shikwa kama umbwa. Willy Paul ametolewa kwa nyumba yake kama dogi. Mapolisi wamefika kwa gate. Willy Paul kujaribu kujificha kwa nyumba yake, akatolewa chini ya kitanda. Na kitanda ilikuwa kitanda yake. Juu ya kesi yenye ambayo ilipita kitambo sana ndio saizi Bahati amekumbuka. Inaonyesha hii Kenya sisi wengine hatuna haki. Kama unaona kama Willy Paul wenyewe mapolisi walikuwa wamemuendea kama Willy Paul mwenyewe si binadamu. Willy Paul alishikwa juu ya kesi yake na Diana bibi wa Bahati. Na kama umeshajua mrembo wake, wange nini macho yake ni tatara, anapenda wanaume. Ukishajua mrembo wake anapenda wanaume. Na wewe unaijua. Sasa shida yako ni nini? Diana na Willy Paul walianza kudate kitambo sana. Kwani sasa hivi ndio Bahati amegundua? Sasa tunataka kuuliza Bahati. Kijana ya Diana mkubwa ni wa nani? Ajiulize. Mtoto wa Diana mkubwa ni ya Willy Paul. Sasa unashika mtu na mtu uko na mtoto wake. Unalisha mtoto wa mtu na unashika baba ya mtoto. Mbona unashika baba ya mtoto ya mtu? Juu sasa wewe umeoa Diana. Wewe umeoa Diana ni ndio, Diana ni bibi yako, hatujakataa. Lakini kumbuka mtoto wa Diana mkubwa ni mtoto wa Willy Paul. Umeshika mtoto wa umeshika nani? Willy Paul. Na kijana wako mkubwa analia atolea baba yangu. Na sasa hiyo wakati unafanya aje? Hebu ona hii drama. Bahati ndio alishika Willy Paul. Mtoto ya Willy Paul mkubwa. Mtoto ya Bahati mkubwa ni mtoto ya Willy Paul. Willy Paul ndiye amezaa na bibi ya Bahati. Sasa mnagombania nini? Game gani inaendelea hapa? Nataka kuambia Bahati wewe jua unalishia Willy Paul mtoto. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wewe jua wewe huko na bibi yako. Huyo mtoto wako mkubwa ni mtoto wa Willy Paul. Fundisha mtoto amalize university, Willy Paul achukue mtoto wake. Juada Willy Paul mwenyewe pia amesema watu waende DNA. DNA inatoa vizuri. Mtoto ni ya Willy Paul. Sasa wewe ni kama wewe ile kitu yenye iko kwa ngombe inaitwanga aje? Ile stick. Eh? Ile ukuodo eh. Wewe ni kama hiyo kitu. Wewe unanyonya damu ya mtu. Sasa wewe tunakwambia wewe lisha mtoto ya Willy Paul vizuri. Willy Paul wewe penye huko, waje kuwa na stress. Fisa hii iko juu, unaelewa venye serikali imepandisha fee? Fee iko juu. Wacha Bahati amejitolea kufundishia watoto. Juada mtoto mwenyewe ukiona height ni ya Willy Paul. Sura ni ya Willy Paul. DNA inatoa Willy Paul. Aja gani unagombani na mambo ya mtoto? Tunaambia Bahati ka pole pole. Na wewe kama uko na pesa ya kuharibu una nini angoa mtoto wa mtu shule. Unalipia mtoto wa mtu fee. Wewe lipa fee. Kijana malize shule. Jaribu sana kijana pate kazi. Kijana ukishapata kazi, tafadhali toka kwa Bahati. Rudi kwa baba yako Willy Paul. Leo baba yako ako kwa court. Willy Paul ako kwa court. Na Willy Paul mwenyewe kibati mzuri na kibati mbaya amesema kunishika mmenishika. Lakini nataka tuende tufanye DNA na mtoto wangu. Diana nilianza kutongoza kama tuko primary. Diana na Willy Paul wanaanza kudate wakiwa primary. Wewe umepata mtu akishamaliza shule, umemkatia ameingia box ndio hiyo sasa. Na hata ukiona between Willy Paul na Bahati, sasa nani akumjanja hapo? Willy Paul ni mjanja, kubali ushikwe. Maliza kesi yote venye iko. Kubali ufundishe mtoto. Mtoto amalize shule, Bahati, fanya bidii mtoto wa Willy Paul apate kazi. Ukishampea kazi, kijana ya Bahati, rudi kwa baba yako. Hiyo ndio kenye tunasema kama wa Kenya na tunangoja game bado haijaisha. Game bado inaendelea. Iko kwa court. Tutaona venye court itaamua leo. Willy Paul uko safe, Diana bado ni wako. Kwanza hata Diana na Willy Paul wakipatana kando bado wanakulana. Sasa shida iko wapi? Unaishi na bibi yako, wakipatana kando bado wanatongoza, bado wanakulana. Hiyo mali si ya mali ya Bahati. Na Bahati kama hujui kazi, jua Willy Paul anakusaidia kazi. Na kazi ya Willy Paul ndio inafanya wewe bado unashika huyu Willy Paul. Willy Paul akigonga moja ni wewe yako ya miezi moja. Inamaanisha game yako iko chini. Bahati, you have to pull up your socks. So tunaambia Willy Paul hivi, wewe kwa tu hivyo venye umekuwa tu relax, mtoto afundishwe, mtoto akimaliza shule, uchukue mtoto wako aendelee na kazi yake. Asanteni. Imesemekana kwamba iwapo Willy Paul atapatikana na makosa atafungwa miaka 10 ama labda atatiwa na bond ama fine. Je, nyinyi kama Wakenya mnazungumza vipi kuhusu Willy Paul atapatikana na makosa? Unapatikana na makosa aje na mtoto wako? Mtoto wako ndiye anaishi naye. Si Willy Paul anataka haki ya mtoto wake. Willy Paul hana makosa. Sisi kama Wakenya, mimi kama Mkenya, mimi naona Willy Paul wewe una makosa.
Willy Paul mwenyewe kama anasema mtoto wa Bahati mkubwa ni mtoto wake. Unafungwa juu unataka mtoto wako. Willy Paul hana makosa, tunaambia serikali tafadhali jaribu kuona hii case 50-50. Mtu hawezi kuwa naishi na mtoto wako na mtoto wako pia anasema anataka baba yake. Willy Paul anataka haki yake ambaye ni mtoto wa Diana mkubwa. Hiyo ndio kenye tunaambia wa Kenya. Yes.